County Commissioner and your team, I want to thank you for the wall on alcohol. Tuendele. President aliongea tukiwa pale Nyandarua, the instructions are clear. That war must continue. Please sit down. Tuthi na bere na kuhuwa na joye ibago. Yeah? Tuthi na bere. Hey, johio nena tutualite uru. Katiguo. Tuwale hakuwe kute siyana shitu. Imuana shitu ila komaka metaro. Ukona ke muana kiega kina hinya. Kiki tia kaide tukavaka. Kiori le johi ne. Mwile tuwa kometa kitada. Ke muana kia komarumu. Wisho nilibu kati yorimu. Nilibu kati yorimu. No kumari ujohi no ya adhira atuwa medhodekari. Ukona na kenemeza abile ni azeru niega. Na inyua hiki ya ito. Ana kia mage dhaba mage shokare. Moke madhia dhire. Katiguo. Yes, mama mokire. So the war on illicit alcohol that the president asked me to lead is on. And every county commissioner and his security team, if you don't do what is supposed to be done, we'll hold you accountable. Na mtu akikwambia ati vita imesimama na simu, mwambie hapana, andika barua. Mambo ya orders from above iliisha. Tunataka kama wewe unataka kubadilisha ile sheria tumesikizana, weka barua. Weka muhuri, iweko kwa file. Ionekane aliyesimamisha vita dhidi ya pombe haramu na bangi ni nani. Lakini simu tu wakupigie simu, oh mimi ni mheshimiwa fulani, oh sijui tumeongea na waziri, amesema basi funguliwe. Don't listen to that kind of nonsense. Hiyo ni vitu ambaye hawezi kubalika katika hii Kenya tuko naye. The president and I are clear ya kwamba hii vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevia lazima iendelee ndio tuchunge watoto wetu na tuwatayarishe kesho yao. Hau ni homoria ndo moya. Tudhi na mbere. Tutigashoke na thutha. Na mundu wothe ungegeria ucokia johi juragani. Ucio ni thu itu. Na ndimere mundu wothe ungeciria johi onwe ucoke urage ciana citu. Ona we siana siaku itikona thayo turari haya ka ngai turathika andu 23 23 people ili gare mwe itura rimwe twari au nanye na gachagua twari au na gacheri twari au na murango mishi 23 berera sikarete hau atakuchoka gutwikia mundu nwe shiria ati johio nwe choke guku nigetha yoke urage ciana citu. Na wewe ni utatiwe na kuotare na kuriori wa besha nyanya. Ati joye shoke. Ati siana shitu idire. Ati niguo nyomba yitu ekoro etare na hinya. Ati niguo tunyiha nyihe. Tura mwane na itini nyue. Tura mwane na ke? Neo niye. Niye. Wito kwe berera igire ciaria maitu cia joy iaria jaragia ndira ruoro ingi muno oro ine yako inaga cha guoyo kwa kwe berera ya joy utire muci utare thina ni horo ama kwa uwo mundu daga twire ate bare yo ate nwe tigarwo nayo tukuhura na joy juragani na factory iria irarugaga joy yo irahingurirwo ni turaugire ihingwo. Tutikwenda andu makuruga thumu guka kwenderia andu aitu na tutingimetikiria na gutirihinde tugetikira koguo ni njuge andu amwe athengio muno